Adamu na Hawa walipofungwa nje ya bustani ya Edeni, dunia haikubaki ile ile tena. Siku hiyo historia ya mwanadamu ilianza kwa maumivu, ardhi ilianza kutoa miiba, mwili ulianza kuchoka, na mauti ikaingia duniani kwa mara ya kwanza. Walikuwa wakitembea na Mungu wakati wa jioni, sasa wanajificha nyuma ya miti kwa sababu ya aibu. Lakini hilo halikuwa mwisho, bali ilikuwa ni mwanzo wa hadithi kubwa kuliko zote ambao unakuletea leo ndani ya ATV Media. Swali ambalo wameulizwa maelfu ya watu na ambalo limeulizwa kwa maelfu ya miaka hapa duniani ni je, bustani ya Edeni hii wapi leo hii? Swali hili linatupeleka mpaka katika kitabu kitakatifu Biblia, ambayo inasema katika kitabu cha Mwanzo kuwa mto mmoja ulitoka Edeni kisha ukagawanyika kuwa mito minne ambayo ni Pishoni, Gihoni, Hidekeli na Frati. Cha kushangaza ni kwamba mito miwili bado ipo hadi leo hii. Hidekeli inayojulikana kama Tigris na Frati inayojulikana kama Euphrates. Mito hii ipo katika eneo la Mashariki ya Kati, hasa katika nchi ya Iraq ya leo. Lakini mito mingine miwili imepotea kabisa. Hakuna ramani inayoonyesha, hakuna anayejua ilipo, na hapo ndipo siri inapoanza. Wanasayansi wanasema uso wa dunia umebadilika sana kwa maelfu ya miaka. Matetemeko ya ardhi, milipuko ya volkano na mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuibadilisha kabisa ramani ya dunia. Mito inaweza kukauka, bahari inaweza kuhamia, na miji inaweza kutoweka milele. Lakini katika tukio moja kubwa zaidi linalotajwa katika Biblia, ambalo ni gharika la Nuhu, mvua kubwa iliweza kunyesha. Biblia inasema maji yalifunika dunia yote, milima ilifunikwa na nchi zikapotea, na kila kitu kilianza upya. Wengine wanaamini baada ya gharika, bustani ya Edeni haikuweza kupatikana tena, ilibaki chini ya maji. Wengine wanadhani iliweza kufutwa kabisa kutoka katika uso wa dunia, lakini kuna nadharia nyingine ya kushangaza zaidi. Baadhi ya watafiti wanasema eneo linalodhaniwa kuwa Edeni ndilo eneo lenye mafuta mengi duniani Mashariki ya Kati. Mafuta hutokana na mabaki ya viumbe vya kale, mimea na wanyama waliokufa zamani sana. Je, inawezekana kuwa sehemu iliyokuwa na uzima mwingi kuliko zote ndio leo ina utajiri mkubwa kuliko tajiri zote hapa duniani? Hakuna ajuaye, lakini kuna wazo jingine lenye nguvu zaidi kuliko yote. Je, kama Edeni haikuwa ni mahali ambapo ni panaonekana na palikuwa tu ni mahali pa kusadikika? Baada ya Adamu na Hawa kufanya dhambi, Biblia inasema njia ya kwenda kwenye mti wa uzima ililindwa na makerubi waliwekwa, na upanga wa moto uliwaka kila upande. Tangu siku hiyo hakuna mwanadamu aliyerudi Edeni, lakini bado kuna kitu ndani ya mwanadamu kinaitafuta. Tunatafuta amani, tunatafuta furaha, na tunatafuta maisha yasiyokuwa na maumivu. Ni kama kumbukumbu iliyofichwa ndani yetu. Kila unapopenda, kila unaposamehe mtu, na kila unapofanya mema, ni kama kivuli cha Edeni kinaonekana tena. Na Biblia ina ahadi nyingine, siku moja kutakuwa na mbingu mpya pamoja na nchi mpya. Pia Yerusalemu itakuwa mpya na itashuka kutoka mbinguni, na hapo mwanadamu ataishi tena bila maumivu, bila machozi na bila mauti kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Hivyo swali ambalo tunabaki nalo ni je, bustani hii wapi? Labda imefichwa, labda imepotea, au labda iko mbinguni, au labda ipo katika ahadi ya kurudi kwa Mungu na safari ya kuirudia. Na ndiyo hadithi ya mwanadamu yeyote hapa duniani.
Je, wewe mtazamaji wangu unaamini lipi kati ya haya? Niandikie kwenye comment na usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili wa kwanza kupata video kama hizi na nyinginezo nyingi. Mwandaaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Anectus Alex na hii ni ATIV Media.